Mama Samia Suluhu in fact anafaa kuwa milele hospitalini, apimwe akili, ni kama amekuwa kichaa. Yaani Mama Samia Suluhu amekaa kichaa. Anafaa kae Milembe, aende angaliliwe ya kwamba ako sawa kiakili. Wakati nimemuona ako mbele ya kikao anahutubia watu maalum ya kwamba eti hajui haki ya wananchi wa Tanzania walikuwa wanadhamania wakiwa huko wakati wa tarehe 29. Yani Mama Samia anajifanya kana kwamba hajawahi kaa Tanzania na ajui ya kwamba wananchi wa nchi ya Tanzania walikuwa wanataka haki gani. Just imagine. Eti haelewi ya kwamba hiyo ni madharau mbaya. Hiyo ni madharau mbaya sana. Wakati Mama Samia Suluhu anasimama mbele ya Fulbit, ana address media ya kwamba eti anataka kuchua, eti anataka achue kwanza, mumuelezee apate kuelewa ya kwamba Gen Z na Watanzania wengine walikuwa wanataka haki gani. Ya pili amesema eti walikuwa wamelipwa. Ya tatu eti vyama vya upinzani nazo pia uangalie mahusiano yao na tume ya uchaguzi. Yaani umbwaki ni sana. Umbwaki ni sana. Hebu niulize. Majenzi wamefanya maandamano nchi gani? Kenya, Gen Z walifanya maandamano. Senegal, Gen Z walifanya maandamano. Mauritius, Gen Z walifanya maandamano. Nepal, Gen Z walifanya maandamano. Kwani nani amekuwa akiwalipa? Gen Z ni kisasi kimekuja kimesoma. Wako na akili, wanachielewa, wanaelewa kwamba mwananchi wa kawaida akuna haki zake. Wanaelewa ya kwamba paka sheria, in fact saa hii, hebu niambie, wakati wa zamani mtu akifika darasa la ama form 4 hata kama amefeli, huyu anaitwa anaweza pewa kazi ya serikali. Saa hii watu wamepaka university, chuo kikuu, wamesoma sheria, wamekuwa madaktari, wamekuwa walimu wakuu, lakini hakuna kazi. So mtu amesoma mpaka amemaliza, lakini hakuna kazi, anarudi nyumbani kuja kuhaso. Sasa kisasi cha sasa karibu watu 90% wamesoma, sio kama zamani walikuwa wajinga. So wanaposoma, mtu amekuwa mwanasheria lakini hakuna kazi anafanya, anaelewa ya kwamba sheria ya Tanzania inaongea haki za mtu ni 1, 2, 3. So walipotazama wakaona ya kwamba wacha niambie mama, mbona chanzo haki walikuwa wanataka kikatiba. Maana wewe ulisema ya kwamba katiba ya Tanzania ni kama tissue, ni kama kitabu cha historia, ni kama unaweza tumia ukunywe nayo hata sigara. So utambui katiba. So wamesoma, wamejua ya kwamba nchi inaenda na katiba. Yaani nchi yoyote ni katiba. Hata mkiweka chama ni katiba. So usipoenda na katiba utakiuka haki nyingi sana. So wamesoma katiba hiyo ambayo mama wewe utasoma. Ndio maana kitu kinafanya utajua Mama Samia Suluhu, wacha ni kwa address. Kitu kinafanya haujajua ya kwamba haki za wananchi walikuwa wanataka ni gani, ni kwa sababu haujui katiba ya nchi yako. Hiyo katiba umeapa nayo, hiyo katiba ulibeba, ukaapa, kumbe ndani hujaisoma. Makosa unaapishwa na kitu cha soma. Enda rudi nyuma mama, usome katiba na uombe mwanasheria akusomee, akuelezee katika lugha yako ya mama ndio uelewe. So vijana wamesoma, wamejua kumbe nchi sio kiongozi, ni katiba. So ukifuata katiba ndio nchi. Katiba inaelezea haki ya mwananchi wa kawaida imefika wapi. Inaelezea haki ya kisiasa imefika wapi. Inasema haki ya kukua mlengo wowote. Yaani unaweza kupenda ukae chama cha CCM ama unaweza penda ukae chama cha Chadema. Ni haki kikatiba.
na wakagundua kwamba ni haki ya kwamba tume ya uchaguzi inafaa kufanyiwa marekebisho. Sasa haki wananchi walikuwa wanataka ikae ni vile ya kwamba chama cha CCM kimehujumu katiba ya nchi ya Tanzania, na nchi ndio nchi, ya katiba ndio nchi, katiba ndio nchi. Sasa chama cha CCM ambacho ni chama tawala mumekifanya ndio kama katiba, mumeacha katiba. Sasa saa hii chama cha CCM eti mahakama na paka hakimu mkuu ni chawa wa chama cha CCM. Imepatikana kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni chawa wa chama cha CCM. Afisa wa polisi ni machawa wa CCM. Sasa wanataka huo uchawa utoke. Alafu sema ya kwamba eti walilipwa, watu wamekerwa, wananchi wamechoka, majenzi wameandamana kote kote, sio Kenya, sio Tanzania, sio paka nchi za wasunguni. Majenzi wameandamana, ni watu wamesoma, wameelewa katiba, wameelewa mwelekeo, wameangalia watawala wenye wako ndani ya kiti hawafuati katiba. Ungekuwa unafuata katiba haungeona machafuko, maana ungesikiliza hayo. Wamejua kwamba mwananchi ndio anafaa kuandika rais, sio rais anajiandika. Wanataka sauti, mwananchi awe na uwezo wa kuchagua rais, sio chama cha CCM kinachagua rais. Hiyo ndio haki yao, wanataka haki yao wajichagulie rais, sio chama ama mtu ajichague. Kama vile Mama Samia Suluhu umechaguliwa na Kikwete na CCM mtandao ndio wamekuchagua, sio wananchi wa nchi ya Tanzania. Haki yao nyingine, kura yao iwe na sauti ndani ya nchi ya Tanzania. Sasa angalia, ulifanya uchaguzi wa kitoto mpaka jamii ya kimataifa sasa hii imeanza kukumulika. Sasa hii bado uko na kesi wewe, hata ukikifanya kana kwamba wewe uko na haki, msafi, ni malaika, sijui chini gani. Hiyo haki ndio wanataka. Sasa hii bado hawajapata haki, maana hawakukuchagua. Katiba inasema wananchi wengi wape, wakipiga kura wengi, ukichukua nyingi, wewe ni rais. Lakini sasa wewe umechiwekea kura, maana nilikwambia kwamba tuko na hesabu kutoka video ya satellite ya Chui Mulika, laini zilikuwa ndani ya nchi ya Tanzania zilikuwa ngapi? Hakuna mtu, ni watu wamechoka, watu wamejitoa. Mtu amesoma, amemaliza chuo kikuu, wenye wanapewa kazi kama saa hii ni watu wachasoma. Wenye wanakuwa uongozi hawajasoma, wanakuwa marais hawajasoma, mawaziri hawajasoma, wabunge kama Mswini na yule Msukuma, mtu wa darasa la 7 ni mbunge. Watu wamesoma mpaka vyuo vikuu, wanaelewa sheria, wanaelewa haki zao. Hiyo ndio haki walikuwa wanatafuta. Hicho chama cha unasema chama cha upinzani, Mama Samia Suluhu, soma katiba uelewe juu ya vyama, maana imewekwa wazi, mwananchi yeyote ako huru kukaa katika chama chochote. So kukaa chama cha Chadema sio kosa la jinai. Kukaa katika mlengo wa upinzani sio kosa la jinai. Wamesoma, wameelewa ya kwamba mwananchi ako na uwezo kupeana maoni mahali anaona serikali ama mbunge ama afisa wa polisi ama rais ama waziri ameenda kinyume na sheria, ameenda kinyume na katiba. Mwananchi ako na uwezo wa kukosoa. Sasa ndio maana waliona ya kwamba, wakasema ya kwamba vile tunavyoangalia tume ya uchaguzi haiendi kama vile katiba inasema, wamekiuka katiba. We Mama Samia Suluhu, kichwa chako ngumu, ukasisitisha, yani wewe ukasema afadhali wakufe watu wote, lakini wewe upaki kuwa mamlakani ukae rais. Makosa kisheria.
So hiyo ndio haki walikuwa wanadai, na mpaka saa hii hawajaipata haki yao. Ndio maana wamesema tena tarehe 9 Disemba watakuwa njiani. Tarehe 9 Disemba wananchi tena wamesema, sio wamelipwa, hawajalipwa. Yaani wananchi hawajalipwa. Wananchi kama wewe umezoea kulipa kina mafuele na kuteka watu, unalipa tume ya uchaguzi ikutetee, unalipa mahakama wakutetee. Wananchi wamechoka, hawajalipwa. Ni wananchi wamechoka. Punda akichoka amechoka. Mahali Kenya umachenisi waliandamana, hawakulipwa, wamechoka wakiona rais akienda kinyume na katiba. Nepal chenisi waliandamana, hawakulipwa, wamechoka. Wewe umezoea kulipa, wewe ndio ulilipa magaidi wakuje kuua wa Tanzania. Wewe umezoea kulipa, unalipana, unafikiria kile mtu. Yaani wewe kwanza hukuchaguliwa. Mama Samia Suluhu haukuchaguliwa, ulijichagua mwenyewe kinyume na katiba inaposema. Katiba inasema kura nyingi. Wananchi ndio wanapea mtu kazi, wewe umejipea kazi, umelazimisha kazi. Ukalipa watu. Wewe kama kuna mtu alilipa, wewe ndio umelipa mamuluki. Wewe ndio umelipa machambazi. Wakuja kuungana na maafisa wa polisi wachache ndani yako hapo, wakaua wananchi. Wewe ndio chanzo cha shida. Unataka kuchua haki ndio hiyo sasa. Wewe ndio umelipana pesa. Kwanza kuna zile sehena 3 silingia ndani ya nchi ya Tanzania, zimebeba silaha hatari, zikaingia kwa China la Buduli Hassan ambaye ni mwanao. Hizo ndio umetumia kuua wananchi. Umenunua silaha ukuje kuua wananchi wako, umenunua silaha. Mwanao Abdul amenunua shehena 3, container 3 zimechazana silaha, sikaingia, mukasema mukafunga hiyo, mukafunga tasi kuingia. Sasa wananchi wameuawa, wamelipwa. Nani amewalipa? Mama Samia Suluhu na Kikwete. Alafu seme eti wananchi wamelipwa kwa maandamano. Maandamano yameandamano, ungelipa wale watu wote waliandamana, ungeliwalipa pesa ngapi? Kumbuka ni mawe yanaongea kwa niaba ya Tanzania. Thank you very much for being with us. Like, comment and subscribe.